Rasilimali za mtandaoni, kwa Kiingereza wanaita digital assets, pamoja na teknolojia ya blockchain ni miongoni mwa mageuzi makubwa katika sekta ya fedha duniani. Hivyo mabenki ikiwemo CRDB yanahitaji kuangalia namna bora ya kujumuisha mageuzi hayo ya kifedha katika orodha ya huduma zake. Jambo la 4 ambalo napendekeza kwenu board na management ni kwamba management ya vihatarishi na hitaji la kuzingatia kanuni za kifedha za kimataifa, hili nalo inabidi liangaliwe. Na sababu yake ni kuwa matumizi makubwa ya teknolojia yanaondoa mipaka ya kijiografia na hivyo kuunganisha huduma za fedha duniani. Sasa hii inazitaka benki kuu, lakini pia Tanzania Bankers Association wapitie sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya fedha kimataifa, lakini pia ndani ya taifa letu, ili kuweza kulinda na kuepuka hatari za kupoteza rasilimali. Kwa upande mwingine, sekta ya fedha, namuona gavana yuko hapa, tunakokwenda miaka 25 ijayo, tunakwenda kuwa taifa kama ilivyo dunia litakalopunguza matumizi ya fedha taslimu mkononi au cashless nation. Lakini pia tunakwenda kupambana na mifumo ya fedha za mitandaoni au fedha za hewani, au kwa majina mengine cryptocurrency na majina mengi ambayo yanasemwa huko mbele. Kwa hiyo kutokana na haya ni lazima tujipange, na watu wetu wanaohusika na mambo ya kisheria kuangalia mambo haya lazima tujipange vizuri. Kikatiba, ofisi yenye dhamana upekuzi na tathmini ya mikataba inayoingiwa na serikali na mashirika yake ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kuhakikisha